tuweze kulisikia neno la Bwana. Na mkaribisha wote mahali pote mlipo, wherever you are. I welcome you to this service, a wonderful service, a blessing service, as a ordained service of the Lord. I welcome you wherever you are, that you may receive from the Lord in the name of Jesus. I am Bishop Diego Joseph. I'm the one who is sharing with you the word of God today, according to the will of God. And before I share, we're gonna pray. Tuulize permission kutoka kwa Bwana ili tuweze kulinena hili neno. Nataka tuombe pale upote huko, inamisa nyuso zako ili tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, tunakupa sifa na tunakupa shukrani kwa sababu ya siku nyingine njema Mungu umetupatia ili tukaweze kuja pamoja, wachache viongozi all part of departments, tukuje tukuze na kulinua jina lako on behalf of other members. We are very grateful for this morning God you have given unto us. As we share this word, God, I pray that it will gonna heal our hearts, heal our spirits, and bring the Bible unto our hearts in the name of Jesus. Those who are far, God, and they are passing through trials and tribulations, I pray, God, that you may touch them and give them whole body healing, and even their spirit revival in the name of Jesus. Thank you, Father, because you are doing it. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, Lord, we pray to give you that. Let us appreciate our God with our hands in the name of Jesus. I want to share this word of God, and the theme today is the divine healing. Kichwa ya ujumbe wetu leo ni uponyaji wa kiungu, na tunaangalia katika Biblia, katika kitabu cha Numbers, Hesabu 21 mstari wa 6, tutaenda mpaka mstari wa 9, 6 to 9. And I want to tell you, my brothers and my sisters who are viewing me, I want to tell you this. There are healing which God himself can bring. Kuna uponyaji ambaye hauna mtu mwingine yoyote, ila tu ni uponyaji unaweza letwa na Mungu peke yake. Na uponyaji huu ndio ninataka kuzungumzia. Unaweza kuwa na shida ya mwili wako kupitia magonjwa. Unaweza kuwa na shida ya mawazo na mambo mengi, stress and what have you. But nataka kukuambia siku ya leo, there is a healing power from the Lord. And healing, I'm talking more, uponyaji naongea juu yake, it will heal your business, it will heal your job, it will heal your family, it will heal you all awesomely. Because it's the divine healing from God. And the Bible says in the book of Numbers 21 verse 6, then the Lord sent venomous snakes among them. They bite the people, and many Israelites died. The people came to Moses and said, we sinned when we spoke against the Lord and against you. Pray that the Lord will take the snakes away from us. So Moses prayed for the Lord to take the snakes away. The Lord said to Moses, make a snake and put it up on a pole. Anyone who is bitten can look at it and live. So Moses made a brass snake and put it up on
by snake, and he looked at the blessed snake, he lived. Thank you, Jesus. Brethren, this time kulikuwa ni wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, na mambo haikuwaendea vizuri. Kwa sababu moja ilifanya mambo isiwaendee vizuri, ni wakati walianza kuingilia Mungu na wakarudi wakaingilia Moses. Jambo moja walikuwa wameanza kuingilia Mungu, walianza kusema Mungu sio mzuri, God is not considerate. Mungu hatuangalii, kwa sababu sisi tumetoka Misri, tumetoka nchi ambayo tulikuwa tunakula malenge, tulikuwa nakaa vizuri kulingana na wao. Ni kweli walikuwa nateseka, lakini kuna vile unaweza teseka mpaka usukue ile mateso part of your life. Na wakati mateso imekuwa part of your life, uonagi tena kama ni mateso. So yeye ama Waisraeli walikuwa wametesekea Misri, na wakachukua ile mateso ikawa ni part of their life. Ikawa kuchapwa ni part of life, ikawa kujaikiwa ni part of life. All meaning of slavery to them, it was part of their life because they are used in it. There is a small girl somewhere, kakachapwa. Sasa hata kakifanya makosa tukauliza kanasemanga, nifanye makosa, nisipofanya ni kuchapwa. So kalizoea kuchapwa. Sasa na katoto kadogo, sasa kama mwili umekuwa mgumu na kamejua kila kitu ni kuchapwa. Sasa hapo hakana shida ya kuchapwa. Israeli walikuwa wamekolea ama walikuwa wameingiana na mateso ya Wamisri mpaka wakaona hakuna shida nyingine wanaweza toza kupata kama ile wamepata. Mpendo wa Mungu, unaweza kuwa umekolea katika shida, unaweza kuwa umekolea katika ugonjwa, unaweza kuwa umekolea katika mambo haya ama yale mengine, lakini kuna kitu leo nataka uelewe. Ilifika wakati mama aliyekuwa na ugonjwa wa kumwaga damu ama kutoka damu kwa siku mingi, kwa miaka mingi, akauza mali yake, akauza vitu zake zote ili akitafuta hospitali imponye, until this lady ama mpaka huyu mama akapatana na divine healing ndiye aliweza kuponywa. Jambo moja la nifurahishaga kwa huyu mama, yeye hakukolea katika shida ya magonjwa. Hakusema sasa wacha nikae ugonjwa wangu mpaka nikufe. Aliuza mali, akauza chochote shiat, na akitafuta bado uponyaji. Na kwa siku moja akasikia Yesu anapita, akasema bado, because I'm not lost hope. Mimi sijakata tamaa, nitatafuta huyo Yesu mpaka haniponye, maana nimesikia habari zake. Pendo wa Mungu, unaweza kuwa umekolea katika shida, lakini nataka ukuambia don't lose hope. Don't be contented in your problem. It is the high time you wake up and look at Jesus, then you get your healing in the name of Jesus Christ. These people of Israel walianza kuongea vibaya, wakaanza kusema Mungu hatuelewi, Mungu sio mzuri kwetu, alitutoa nchi ambaye tulikuwa nateseka, lakini tulikuwa nakaa vizuri. Nikashindwa walikuwa nakaa vizuri namna gani? Kama walikuwa nateseka, walikaa mzuri namna gani? Na wana desire, wanatamani kurudi kwa hiyo nchi namna gani? Na ni nchi ambayo ilikuwa ya mateso, lakini wanasema sisi afadhali tuende huko. Hata huyu Musa sio Mungu anasikiza, hakuna Mungu anaongea na yeye. Then Mungu akakasirika. Wakati wa pendo wa Mungu tumeanza kuongea vibaya kwa sababu ya uongozi ulio mbele yetu. Mungu ukasirika, na Mungu akikasirika uashiria shida ili tufunze makosa ambaye tumefanya. Wana wa Israeli katika jangwa walipoongea vibaya juu ya Mungu, wakaongea vibaya juu ya Musa, Mungu akaachilia nyoka ambaye
baadaye zikaanza kuwauma. Maandiko ikasema ya kwamba zile nyoka zilikuwa na wauma, wengine walikufa wengi, wengine walikufa watu wengi sana. Wamama wakakufa wanaumwa na zile nyoka, vijana wakakufa wakiumwa na zile nyoka, wazee wakakufa wakiumwa na zile nyoka, watoto wakakufa wakiumwa na zile nyoka. Mpaka wenyewe, kitu moja inanifurahisha, walikuja kugundua makosa yao. Glory be to God. Wakaelewa makosa ile wamefanya. Kama mtu hasiwezi akafikiria wakati unapitia kama shida, and for example the pandemic we are in, shida ambaye tuko sasa, the whole world tuko katika shida. Kuna watu wanaanza kublame each other. America wana blame China, China ina blame America, Africa ina blame, those blame games. God does not want us to have a blame game. What God wants us to have to do is what was done by Israelites. One thing they noticed, we have done wrong. Glory be to God. Until you come to the realization that you have done wrong, you are not going to get healed. You are not going to get the healing of the Lord, because you have not realized your mistake. You are still finding yourself, you are worthy, you are the only one. You are counting yourselves, I am righteous, I'm good, I'm not worthy to have this. But it is something maybe you have done, and the Lord allows the calamity to come on your side in the name of Jesus. The Bible says they came to the realization, it is our mistake, it is our misery. The reason why you are passing this problem, the reason why we are passing this pandemic, the reason why we are getting in this problem, one thing is because you have gone against the will of God. Hallelujah. The other thing they knew, the second they knew is only by the way of obeying or humbling ourselves before God, tunyenyekee mbele za Mungu. And that's why they forgot about their dignities, they forgot about what they have and what they don't have. They humbled themselves. They went to Moses. Hallelujah. Wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, tumenyenyekea, jambo moja tumejua, tumefanya makosa. That is key number one. We have done wrong against you and our God. Ukijua hilo mpendwa, umeanza kupata uponyaji. The second key, wakajua the other thing we can know, because now we are sinners, because now we have done wrong before God, let's humble ourselves. Humble yourself. Mwimbaji wa wimbo akasaidiwa na Roho wa Mungu, akasema nyenyekea mbele za Bwana naye atakuinua. Wapendwa wa Mungu, if there is something we need this time, not because of anything, it's for us to humble ourselves as we go before God. Hallelujah. Hallelujah. They had no power not to go to Moses, not to say anything. But one thing I am happy of them, they humbled themselves as they go to Moses. Wakaenda kwa njia ya unyenyekevu. Wakamwambia Moses, tumekuja kujua hii nyoka zimekuja kwetu sio kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu tumeongea vibaya mbele zako na mbele ya Mungu. Kwa hivyo sasa tusamehe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, wakajua kunaye Mungu na ni Mungu peke yake anaweza ondoa. Glory be to God. Walikuwa kati yao kulikuwa na madaktari, kati yao kulikuwa na magicians, kulikuwa na watu wako na hekima nyingi, lakini hebu nikwambie mpendwa, walikuja kugundua ya kwamba sababu nyoka zimeletwa na Mungu, ni Mungu tu anaweza kusiondoa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. It's only God who will take out this pandemic. Wacheni blame game. Wacheni hata tutavaa mask. We have to obey the government. We have to walk according to the rules and the regulations the Ministry of Health is putting. But there's something I want to tell you this. Until we
revelation that it's only God who can take away the pandemic of corona. Amen. Amen. Hakuna mtu mwingine, ni Mungu tu anaweza ondoa hili jambo. Ni Mungu atatuondolea hii shida katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu wakajua ya kwamba because it is only the Lord who can take out the pandemic of sickness. What we do now, you go to obey this God. They are pride, some they call obedience. Bwana sifiwe. Wakawa watiifu mbele za Bwana. Neno la Bwana likasema katika Deuteronomy 28 verse 1. Nataka tusome mahali pale. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his command I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God. Glory be to God. There are blessings. There are, once you obey the Lord, ukimtii Bwana, hautakuwa na mashida. Kuna baraka Mungu ataachilia juu ya maisha yako. Ukiwa not stiff naked, ukiwa wewe sio mtu wa sigo ngumu kwa sheria za Bwana, wewe sio wa kusikia na sikio hili inatokea sikio hili lingine. Yes, watu wengi wanasema kanisa ifunguliwe, lakini nataka kukuambia hivi, kanisa litafunguliwa, na kanisa lile linafunguliwa ni lile kanisa Mungu anatayarisha. Bwana asifiwe. Maana wakati wote Mungu alijua kanisa litafungwa, na yeye ndiye aliamuru kanisa lifungwe na reason moja ama ile nyingine, ili atayarishe kanisa, ili kanisa ambalo litaenda kufunguliwa, kanisa ambalo litaenda kukuja, halitakuwa kama lile kanisa lilikuweko miaka ya zamani. Litakuwa kanisa lingine ambalo litakuwa na utofauti na utukufu mwingine wa kipekee, ambalo ni la kumtukuza Bwana. Tupigia Yesu makofi na vigeregere, kwa sababu the Bible tells me, my Bible tells me, the later church will be glorious church than the church which was there, in the name of Jesus. Kanisa ambalo Bwana anaenda kuachilia ni kanisa ambalo kanisa liko na utukufu, kanisa liko na unyenyekevu, kanisa liko na kumtukuza Mungu, kanisa liko na kufuata njia za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sio kanisa ambalo liko na mawaa, sio kanisa ambalo limekuwa ni kama sisi la wezi na uwaji na vita na vituko za kila aina. Unasikia mtu akisimama anatoa mambo kanisani, hana heshima. Kanisa imekuwa ni kanisa watu hawana heshima na madhabahu. Mtu anasimama na huwa mwingine kwa madhabahu, physical death, na wengine wanaua spiritually. This is not the church God is going to open. Glory be to God. God is going to open a new church, a new rebirth church in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Yes. Everybody is complaining, kanisa. Like yesterday, including me, I was expecting the president to open the church. President, he would like. In fact, he is in his heart. He wants the place of worship to get open. But there's something we want to tell you this. Until the Lord finishes with the church will not get open. Amen? Hallelujah. Yes, not that kanisa iendelee kufungwa, lakini kuna kitu ninaangalia mpaka Mungu amalize na kanisa, ndio kanisa milango itafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Blessings of the Lord are there always. Baraka za Mungu ziko pale kila wakati. Wakati tumeelewa sisi ni wakosaji, sisi ni tunyenyekee, sisi tujue ni Mungu peke yake. Wakati hiyo tukijua, naye Mungu wa uzima atashuka na baraka zake, na kuna mambo atatufanyia katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo linanifurahisha. Wakati waliendea Musa akajua ni kweli, akaona unyenyekevu wao, akaona kujiachilia kwao, akaenda mbele za Mungu,
akaambia Mungu, oh my God, these people, my Father, help them now, help them now, help them now. And God came. Kamwambia afanye hivi Moses, tengeneza nyoka ya shaba, agika juu ya mti. Tunyoka hutu tukiwauma, mtu ati angalie juu. Bwana apewe sifa. Obedience is more than a sacrifice. Ukitii ni zaidi ya kutoa dhabihu. Unaweza toa dhabihu, lakini kama wewe ndani yako sio mtii, bado utaumia. Maandiko ikasema, Mungu akaambia mtu alikuwa anaitwa Musa, Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Agika ya mti. Inapo mtu yote ataumwa na hizi nyoka, anaangalia ile nyoka. Hata kama uko kilomita ngapi, lakini unajua pale hiyo nyoka iko. It's like Jesus Christ. Yesu palipopote, hakuna pahali Yesu yuko. Ukiumwa na magonjwa ya malaria, ukiumwa na COVID-19, ukiumwa na AIDS, Bwana ameponya AIDS nyingi sana. Ukiumwa na hii, just in you be an obedient person. Bwana apewe sifa. Uwe mtu ambaye ni mtiifu. Ukiumwa, unakumbuka tuliambiwa tuangalie nani? Yesu. Sio kama unatembea na mtu, ukitembea naye akwazo kidogo na kamawe, anakimbiaga kuita nani? Most of the ladies anaitaka mama. Mama. Na ni mtu ameokoka miaka mingi sana, lakini mama ako ndani yake zaidi ya Yesu. Na mama hata akija, there is nothing much she will do. So unamuita nani? Yesu. Ukiumwa na nyoka hizi, inaitwa magonjwa, inaitwa unsettlement of the family, ama nini, look at Jesus. Jakira nyumba mwadhani jakage kamomoka. Nijenge Bwana, maana hata nikijaribu kujenga inamomoka. Ni Yesu atajenga hiyo kazi yako. Ni Yesu atajenga hiyo biashara yako. Ni Yesu atajenga hiyo nyumba yako. Ni Yesu atajenga watoto wako. Usicomplain, enda kwa Yesu. Maana hizo ni nyoka zinakuuma. Angalia Yesu msalabani. Na ukiwa mtiifu, utapata hizi baraka. Maana Mungu anasema ya kwamba you will be blessed in the city and blessed in the country. The fruits of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the calves of your heads, and the lambs of your flocks. Utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa shambani, utabarikiwa kwa mimea, utabarikiwa kwa kazi, utabarikiwa kwa biashara. Hizi ni baraka, lakini baraka hizi sio zile tunaambiwa toa utubarikiwe, akitoa ili ubarikiwe. Obey the word of the Lord, you will be blessed. Bwana asifiwe. Sio kutoa ni kuzuri, kutoa ni vizuri na utabarikiwa. Lakini zile baraka, the divine blessings, the healing, the divine healing, the Lord is talking of, you must be obedient person in the name of Jesus. Hallelujah. Like now, kuna mikataba serikali imeweka. Kuna mambo, nawa mikono, distant, wear mask. No, na watu tu wanatembea bila mask. People are walking all over without a mask. It's like that it is not a problem. Then you are telling the government to open boundaries, take out curfews, open churches, open schools. Brethren, let's first of all obey the government. Obedience starts from your home. Obey your wife. Obey your husband. Obey your parents. Obey. Obedience is better than sacrifice. Hallelujah. Once we have an obedient spirit with us, God will open a new heaven in the name of Jesus. It says, through recognizing or through knowing our mistake, through knowing where we are about, tukijua makosa, tukijua shida zetu, na tunyenyekee, na tuende mbele za Bwana, tukijua yeye tu ndiye anaweza. Na utaenda mbele za Bwana kama wewe hauna utiifu. Amen. You must obey the Lord. Na ukienda kwa Bwana ukiwa mtu mtiifu, Bwana anasema kuna baraka atakubariki nazo. Obey the government.
How can you obey God when you are not obeying the covenant which God has installed in your area? In the name of Jesus. Open with me in the book of Hebrews. Hebrews 13:17. Kindly please. Open with me in the book of Hebrews. Hebrews 13:17. From there, I'll finish this sermon in the name of Jesus. And the Bible says, 17, the Bible says, obey your leaders and submit to their authority. They keep watch over you as men who must give an account. Obey them so that their work will be a joy, not a burden. For that would be of no advantage to you. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu ambaye ni muamini, mtu ambaye ni mtiifu, serikali ile ambayo inakuongoza, wale watu wamewekwa viongozi mbele zako, watakuwa na kazi rahisi na hata wewe utabarikiwa. Sasa kama tumetendiwa kutoka saa 1 mpaka saa 3 tukiuza biashara zetu, don't extend to 10, don't extend to 9:30, don't extend to 9:01. No, obey that government, and it will be a job time for them, and it will be a job time for you. In the name of Jesus, walk according to the law of God. When you walk according to the law of God, you will be able even to obey the government. In the name of Jesus. Mpendo wa Mungu, nataka kumaliza na hili jambo. Nikwambie ya kwamba mambo ni matatu. Ujielewe wewe. Kwa nini hauna hata obedience ndani yako? Kwa nini you don't obey the word of God? Kwa nini you don't obey the chief? Kwa nini you don't obey the teacher? Kwa nini you don't obey your pastor? Kwa nini all those people, all those leaders watch over you? You should obey them. But the problem is, it's because you see like you are righteous. Wewe ni mtakatifu, you are holier than thou. Others are not saved. Kanisa letu ndio mzuri. Kanisa letu ndio linakaa. I want to tell you this. Hakuna kanisa inaenda mbinguni. You are the one who is going to heaven. I want to tell this brother. Hakuna kanisa ambaye Mungu ameita wewe ndio kanisa takatifu. Simama imara, mtukuze Mungu. Fuata sheria za Bwana. Naye Bwana anasema, ukijua wewe ni mwenye dhambi, naye Mungu wa mbinguni atakusamehe na ataondoa hizo adhabu ameweka. Ataondoa magonjwa, ataondoa shida, ataondoa matatizo katika jina la Yesu Kristo. Wewe hujaokoka na unasema ningependa kuokoka. Sema nyuma yangu, Mungu Baba, naja mbele zako. Nimegundua kitu kimoja. Wokovu wangu sio righteousness, sio salvation. Haitanikomboa, haitaniondolea mashida. Kiburi changu hakitaniondolea mashida na matatizo. Naomba jioni ya leo, naomba mchana wa leo, naomba asubuhi ya leo, Baba na Mungu wa mbinguni, uweze kuniondoa jina yangu katika kitabu ya kifo na uniandike katika kitabu ya uzima wa milele, ili niweze kurithi ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na atakuamini. Tafuta kanisa mpendo wa Mungu ambaye inahubiri na haki na kweli. Sisi tumekuwa situated hapa bypass, Ruiru bypass. Ukielekea njia ya kwenda Kiambu, utaona Shell petrol station. Hapo ndio kanisa letu liko. Kuja mahali pale wakati kanisa zitafunguliwa. Namba yangu ya simu in case you want to send your prayer request. Na kupatia hii number for prayer request or any other matter. In the name of Jesus, you can call, you can text. In the name of Jesus, 0722 805029. 0722 805029. Every Sunday in the evening, kutoka saa 3:30 ya jioni mpaka saa 4, utanipata katika TV inaitwa Champion TV. Kinitafuta pale, utatupata. Hata leo utatupata na utaweza kubarikiwa na neno la Bwana. Na ukiwa na mahitaji yako, tumia hiyo namba nimekupatia ili ukaweze kubarikiwa. Wacha tuombe ili tukufunge ibada.
Mungu wetu na Baba mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa neno lako Mfalme, inapo Bwana tufikia ikaleta Bwana mabadiliko. Nashukuru sababu ya mzee huyu, nashukuru sababu ya mama huyu, nashukuru sababu ya kijana huyu. Anapo Bwana angalia hili neno na alisikize, ikaweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu nchi yetu tunaenda kuiponya. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na ulisema nchi ya Kenya utaibariki. Bariki Bwana, hata tunakushukuru kwa sababu tumeona Bwana nchi zingine zinapitia ugumu wa pandemic ya COVID, lakini sisi Bwana tumeona mfalme amani yale unatutendea. Leo Bwana kuponya nchi yetu na kuponya watu wetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Sisi wote tuseme amen. May God bless you. Bless you and do you good, Jesus.